Osho Chemical Industries Limited. Jina langu ni Meshak Sikuku Merisia. Duka letu linaitwa Kapenguria Mifugo Mimea Suppliers. Tulianza hii biashara mwaka wa 2017 April. Na tumekuwa tukifanya biashara na Osho. Osho walikuja na sisi 2019, tukafanya na wao cash. 2020 tukafungua account na Osho. Wakatupatia credit facility ya 30 days. Na tumekuwa tukifanya na wao kazi mzuri sana. Since Osho wakuje, business yetu imekuwa expand. Tumekuwa tukifanya biashara hadi Lodwar, Turkana kote. Tumefanya biashara Trans Nzoia, West Pokot na pia Cherangany. Hata hivi sasa tukiongea, gari langu moja liko roadshow kule Cherangany na staff za Osho. Osho tulipoanza nao kazi, tulifungua business, zile expand. Tukafungua branch Kitale na tukakuwa pia distributor. Na kwa kweli watu wanaamini products za Osho Chemicals. Kama Actras, tunauza kwa wingi sana. Na bila Actras, sioni kama sisi tutakuwa tunafanya biashara. Product kama Mistress pia imetujenga sana. Mary Queen, Endark, product nyingi sana za Osho tunaziuza. Kenye nezaambia mkulima ni kwamba Osho products are very genuine, very original, na ni products ambazo zinafanya kazi vizuri sana. Sijaiona mkulima ambaye ana complain products za Osho. Product kama Enrich inasaidia sana hizi nematodes za mchanga, bacterial wilt. Tulichagua Osho Chemicals kwa sababu staff wako close na sisi sana. Training facilities wanafanya vizuri sana. Wanatrain wakulima, wanatutrain sisi distributors na stockist. Na pia wanatupatia credit facilities ambazo ni mzuri sana. Na pia walituongezea credit period ambayo inatusaidia sana sisi kama distributor. Karibuni sana wakulima katika ya agrovet yetu ya Kapenguria Mifugo Mimea Supplies. Tuko hapa mjini Makutano na pia Kitale. God bless you. Osho Chemical, we grow with you.